Emma Yaka anafanya kazi kwa karibu na jamii za wakimbizi na wahamiaji, na anaona jinsi taarifa zinavyoweza kushika kasi kwa haraka. Hofu nyingi katika jamii zetu za wakimbizi na wahamiaji inaanza na taarifa za mtandaoni. Mitandao tunayopenda sana kutumia ni YouTube, TikTok na WhatsApp. Mimi niko kwenye makundi mingi ya WhatsApp karibu 50. Kikundi moja za makundi hizi hiko na watu 250 na taarifa husamba haraka sana kwenye makundi haya. Akiwa mkimbizi kutoka Uganda yeye mwenyewe, Emma anajua jinsi taarifa zinavyoweza kusambaa kwa haraka mtandaoni, na ameona jinsi taarifa zisizo sahihi zinavyosambaa kwa kasi ile ile, zikichochea hofu katika nyakati ambazo tayari zina mvutano na sintofahamu. Kadri zana za kidijitali zinavyozidi kuwa za kisasa, kuanzia video zilizobadilishwa hadi maudhui yanayoendeshwa na algoriti yaliyoundwa kuchochea hisia, kutenganisha kilicho halisi na kisicho halisi kumekuwa kugumu zaidi, na athari zake ni kubwa kuliko hapo awali. Kwa wakimbizi na wahamiaji, taarifa potofu zinaweza kugharimu afya yao, riziki yao au hata hadhi yao ya kisheria. Mimi ni Grace Asiebu na hii ni podcasti ya Change Agents. Moja ya vyanzo vikubwa vya hofu kwa wakimbizi na wahamiaji imekuwa tishio linaloendelea la maafisa wa serikali kuu katika jiji. Wakati wa utawala wa Donald Trump katika msimu wa vuli wa mwaka wa 2024, kulikuwa na operesheni iliyotekelezwa mjini Chicago, ambayo maafisa waliita Operation Midway Blitz. Kulishuhudiwa maafisa wa ICE wakifanya msako katika eneo la Chicagoland, wakiacha hali ya vurugu na taharuki nyuma yao. Watu wanasema ICE inafukuza kila mtu. Je, hiyo ni kweli? Ni kila mtu anafukuzwa? Kwa sababu taarifa husambaa kwa kasi sana, hasa kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook na WhatsApp, hata pale ambapo hakuna nia mbaya, madhara yanaweza kuwa ya kudumu. Mteja wangu alikuwa mgonjwa na alifanyiwa upasuaji. Nilikuwa hospitali pamoja naye. Muongozi mmoja kutoka Afrika mwenye anafanya hiyo hospitali alimwambia, usikae hospitali muda mrefu sana. ICE inaweza kukukamata au ikurudishe kwenyu. Kwa sababu ya uhofu, alilazimisha kuruhusiwa kuenda nyumbani mapema. Hii ilimfanya achukue muda mrefu kupona kwa sababu hakupata huduma mzuri nyumbani. Juu alikuwa anaishi yeye pekee. Emma anasema mfano huu ni mmoja tu kati ya mingine mingi kama hii ambayo ameiona au kusikia, huku wakimbizi wakijaribu kupitia safari ya kuchanganya ya kuanza maisha mapya. Katika kipindi cha mvutano wa kisiasa unaozidi kuongezeka, wahamiaji wawili na wakimbizi wawili wenye nilikuwa nasaidia sana waliamua kuhama jimbo hii waondoke waende jimbo lingine. Mimi mwenyewe nilisaidia mmoja usafiri usiku kwa basi. Wanaona hapa hakuna salama tena. Ingao hawajaona wenyewe, ni taarifa tu kutoka mitandao ya kijamii. Hadithi kama hizi zinaonyesha jinsi taarifa zisizo sahihi zinavyoweza kuathiri maamuzi kwa wakati halisi. Kwa wakimbizi wengi, taarifa hutoka katika maeneo yanayofahamika, vyombo vya habari vya nchi zao za asili, wahamiaji wengine
na watu wanaozungumza lugha yao. Iwe ni sahihi au la, vyanzo hivi vina uzito kwa sababu vinaonekana, kufahamika na vinaaminika. Ndiyo maana ni muhimu kutofautisha aina mbili kuu za taarifa zisizo sahihi: taarifa potofu na taarifa za kupotosha kwa makusudi. Daktari Zach McDowell, profesa wa mawasiliano katika Chuo Kikuu cha Illinois Chicago, anaeleza kuwa ingawa taarifa zisizo sahihi zinaweza kuwa na madhara, hazijaundwa kwa namna au kwa nia sawa. Habari ambaye si ya ukweli ama ni sawa haiko kwa kutumika hapa. Wacha niseme kwa uzuri, lakini ni vibaya kwa kupeana habari ambaye haihitajiki, si ya ukweli, ama kudanganya, ama kwa kutoa habari yoyote. Kulingana na McDowell, tofauti hiyo ni ya msingi sana, lakini hata taarifa potofu ambazo mara nyingi husambazwa kwa nia njema zinaweza kusababisha madhara halisi, kama ilivyokuwa kwa mteja wa Emma hospitalini. Muuguzi hakuwa akijaribu kumpotosha mtu yeyote, lakini alikuwa mtu mwenye mamlaka, akizungumza na mtu ambaye hali yake ya uhamiaji tayari ilifanya kila uamuzi uonekane kuwa na hatari kubwa. Muuguzi, kama mteja huyo na wengine wengi, alikuwa akifanya kazi ndani ya mazingira hayo hayo ya hofu. Hata wakimaliza kuona kwamba wametoa watu hapa warudisha kwao, ni vibaya, lakini watu wengi wanamaliza, hakuna kitu ambaye wamefanya. Wengine wanashikwa, wengine wameongezeka kwa kuokopa sana sana sana. Kama umeokopa, haujui kitu ambaye inafuatilia, ukiongeza mambo ama shida ambayo wanapitia hapa, watu wengi hawawezi kukubali ama kupata hiyo habari kwa ukweli. Wengine hawako na watu wao hapa. Hii inafanya watu kuwa vigumu sana. Hiyo ni shida kubwa saa hii, kukubali mtu ama kuona kwamba unakubali kitu mtu ama ukweli. Ikiwa kila mtu anapata taarifa mtandaoni, kwa nini uaminifu unapotea? Emma anasema sehemu ya jibu ni tamaa ya kusambaa haraka mtandaoni. Waundaji wa maudhui, hata mimi mwenyewe, tunaangalia vitu vinavyotrend. Kabla ukweli ijafika, taarifa tayari zimeumiza watu. Amani inachukua muda mrefu kujengwa, lakini inaweza kuvunjika haraka sana kwa sababu ya taarifa. Anachokielezea Emma kinazidi mitandao ya kijamii, ni kuvunjika kwa mfumo wa vyombo vya habari. Ili kuelewa kwa nini, nilizungumza na Daktari Michael Spikes, mtaalamu wa taarifa potofu katika chuo cha uandishi wa habari cha Medill, Northwestern University, na mkurugenzi wa programu yake ya Teach for Chicago Journalism. Anasema mipaka kati ya habari zilizoripotiwa, maoni ya uchambuzi na maoni ya kawaida imefifia kabisa, huku watu wakitumia muda mwingi zaidi mtandaoni na vyombo vya habari vya kuripoti vikizidi kutoweka. Kutokana na muda mwingi ambao watu hutumia kwenye majukwaa haya na pia muda ambao imewachukua watu kukuza tabia hizi za kuamini aina hii ya taarifa, ningesema kwamba ule mstari umefutika kabisa. Wakati hofu inapochukua nafasi ya uaminifu, akili hutafuta uhakika, si usahihi.
Kwa kweli, jambo kuu ni hili. Watu wanapokuwa na hofu au wanapofanywa waogope kitu fulani, uwezo wao wa kuwa na mashaka au uwezo wao wa kudhibitisha, kuchambua au kutathmini taarifa huanza kudhoofika, kwa sababu tunaingia katika hali ya kupambana au kukimbia. Kwa hiyo, tunaelekea zaidi kwenye taarifa ambazo zinaonekana kuwa na uhakika zaidi. Na katika baadhi ya matukio, tutatumia dalili fulani kama vile nguvu au msisitizo wa taarifa hiyo kama ishara ya kutuaminisha kwamba lazima iwe sahihi zaidi bila sisi kuwa na uwezo wa kugundua au kutathmini kama taarifa hiyo inaungwa mkono na ushahidi au kama kuna kitu kinachodhibitisha ukweli wake mbele yetu. Hofu haiji peke yake, na hapa ndipo kundi la WhatsApp la watu 250 ambalo Emma yumo linaweza kuongeza hali ya taharuki. Katika kundi ambalo watu wanashiriki uzoefu wao mgumu wa maisha na wanajaribu kuishi katika mazingira yanayohisi kama ufuatiliaji wa karibu, kitu kidogo tu kinaweza kukuzwa na kuwa kikubwa. Wajumbe wanaoaminika kama Emma hufanya juhudi zao kuelimisha na kudhibitisha taarifa. Lakini katika mazingira ya vyombo vya habari yanayothamini wingi na kasi kuliko usahihi, taarifa potofu huwa hatari zaidi, hasa kwa wakimbizi na wahamiaji. Na ningesema hata zaidi kwamba ujio wa simu janja na upatikanaji wa interneti uliopo kila mahali utatufanya kuwa kama tuko chini ya ushawishi fulani wa kuweza kupata taarifa haraka, na tunachanganya kasi ya kupata taarifa hiyo na kiwango cha kuaminika kwa taarifa yenyewe. Kwa Emma, sehemu ya kazi yake ni kushughulikia hali hii ya sintofahamu kutoka kwa wateja wake na jamii yake. Kadri wanavyopokea taarifa, wanazituma kwangu kwa sababu wananiamini. Wanasema, tazama hii, nini kinaendelea? Tuko salama? Tutakuwa sawa hapa? Anapokumbana na maswali haya, jukumu la Emma si kuwa na majibu yote. Ni kuwasaidia wakimbizi wenzake kusimama kidogo kwa muda wa kutosha ili wao wenyewe waweze kuuliza maswali zaidi. Kusimama huko ni sehemu muhimu ya uelewa wa vyombo vya habari. Elimu ya uelewa wa vyombo vya habari unaweza kuuita kwa majina mengine kama ujuzi wa kidijitali. Vitu hivi vyote vinahusu kujifunza jinsi ya kuvunja au kuchuja ishara hizo. Unajifunza jinsi ya kuzitambua na kujenga kiwango cha juu cha mashaka yenye afya juu ya madai unayoweza kusikia, hata kama yanatoka kwa watu unaowajua au unaowafahamu. Lakini pia unatambua kwamba wakati mwingine unapaswa kupokea wanachosema kwa tahadhari, kwa sababu huenda hawana utaalamu wa kutosha kuhusu kile wanachozungumzia. Period. Wataalamu wote wawili wanakubaliana kwamba hata kwa mafunzo yote duniani, athari kubwa zaidi hutoka kwa watu wanaotuzunguka, marafiki na wanajamii tunaowaamini kutusaidia kuelewa na kuchuja taarifa ambazo hatuwezi kuzithibitisha kila wakati sisi wenyewe. Huyu hapa ni Zach McDowell kutoka Chuo Kikuu cha Illinois, Chicago. Unaweza kuitwa kwa sherekeo la pate ama kitu yoyote na mtu yeyote.
marafiki zako wakakuita ukuje, lakini hauwezi kuwa na ukweli kwamba huyo mtu ni sawa. So kwa kuenda hapo si rahisi sana kwa sababu hauko na mtu ambaye unaweza ona. So inamaanisha kwamba kwa kushika marafiki inakuwa shida sana, haujui mtu gani ndio ako sawa. Lakini hii ndio kitu ambaye tunataka na kuona kwamba tunafanya hii kazi kwa kubwa. Hata ndani ya mitandao ya kuaminika, kutambua dalili za taarifa potofu huwasaidia watu kufanya maamuzi bora na salama. Inaweza kuangalia kwamba ni sawa, ambaye kitu ambaye inalingana na hamu ambayo uko nayo, lakini kwa kufanya kitu ingine ambaye imewekwa kwa hiyo haiwezi badilika. Wazo hilo, kusimama kidogo na kuhoji mambo yanayoonekana kufaa kupita kiasi, sio la kinadharia. Ndiyo kazi ambayo Emma hufanya kila siku. Kila ujumbe wa WhatsApp anaochunguza unasaidia jamii yake kusimama kabla hofu haijawafanyia uamuzi. Ujumbe mmoja wa moja kwa wakati mmoja. Thank you for joining Change Agents, the podcast series looking at grassroots actions and solutions through stories told from the inside out. Change Agents is produced by Reparations Media. The music is composed by Sarah Abdullah. Funding support is provided by the Chicago Community Foundation, the Chicago Community Trust, the Field Foundation, the Wayfarer Foundation, and the Lumpkin Family Foundation. Subscribe to this podcast on Apple Podcasts, Spotify, Stitcher, and wherever you find podcasts. And follow Change Agents on Facebook, Instagram, and our website, changeagentsthepodcast.com.